Aya, Jubilee? Mbele pamoja. Jubilee? Mbele pamoja. Aya, asanteni sana. Kwa majina, naitwa Tony Kasera, ama Tony K, ama waziri wa burudani. Kweli. Siku ya leo tuko hapa kuendorse mama yetu, mama Mercy Wanjiku Gakuya. Na tunasema kwamba, tunaambia wale vijana ambao wamekuja kusumbua hapa Kasarani, wale matapeli wamekuja hapa Kasarani, kukuja kuchanganya akili ya wana Kasarani, tunawaambia murudi huko Runda, sisi MP wetu ni Mercy Gakuya. Yes. Ndio maana tumeungana sisi wote kama aspirants, to support mama wetu, Mercy Wanjiku Gakuya. Yes. Na kwa vijana, musitumike, musitumike kabisa, mujitume. Kwa sababu huyo mtu amekuja na shilingi mbili, anawadanganya, yeah, na anasema ako na pesa ya kununua vijana. Raundi sisi kama vijana tumeamua, mtu ni Mercy Wanjiku Gakuya. Na hatutarudi nyuma. Aturudi. Na chama ni Jubilee. Yes. Watu wa independent, wangoje 2032. Yes. Kwa hivyo sisi, wana Kasarani wote, Mwiki, Clay City, Jiru, Ruai, wameamua ni mama. Na si mama mwingine, ni Mercy Wanjiku Gakuya. Jubilee? Yeah. Jubilee? Ah.